Elimu kwanza kabla ya kusema na kutenda. Alhamdulillah alladhi ja'ala ar-ridha bi fadlihi wa qada'ihi na'iman lilqulub wa rahatan linnufus, wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam إمام الراضين وشافع المذنبين وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، يا عباد الله، ndugu zangu katika iman, awali ya yote baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu wa umma Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa hivi tulivyohudhuria hapa sote kwa pamoja, jambo la kwanza ambalo limekuwa ni muhimu kila siku kuhusiana pasina kulisahau ni suala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani kila mmoja anafahamu katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo miongoni mwa njia zenye mafanikio makubwa kwa binadamu. Kwa hiyo usi nafsi wa iyyakum bitaqwa Allah azza wa jalla. Lakini kwa kutumia nafasi vizuri ya wakati niliopewa, moja kwa moja niende katika mada ambayo nimehitajika kuizungumzia leo hii kwa ajili ya mimi na wewe kupata faida ndani yake katika mada hiyo. Na ninamuomba Allah subhanahu wa ta'ala anipe taufiki ya kuweza kunufaika mimi pamoja na wewe katika kile ambacho leo hii nitaenda kukizungumza, katika yale ya kheri yatakayopatikana ndani yake. Ama mada niliyokuwa nayo mbele yangu leo hii ni ar-ridha bima qasamahu Allahu lak, ni mtu, mimi ama wewe, kuridhika na kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala alichokupatia. Kila binadamu anafahamu ya kwamba anayetoa riziki ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa maneno kama haya basi, katika mafundisho ya dini yetu ya Kiislamu tunafundishwa yule anayefahamu kwamba riziki anayeitoa ni Allah, chochote kile unachokimiliki wewe katika afya ama mali, basi ni wajibu, ni lazima juu yako wewe kuridhika na kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala alichokupatia. Lakini katika mada yangu leo hii, kwa sababu ya wakati tulionao na ni wakati wa thamani, hatutazungumza kwa haraka sana, lakini pia hatutaupoteza wakati huo tulionao. Vitu vichache sana ambavyo ningependa kudumu navyo katika mada yangu ya leo hii, ili kwa uchache wake iwe ni faida kwangu mimi na kwako wewe ambaye unanisikiliza. Kwa sababu kutokana na minal asafi shadid, kutokana na matatizo ambayo leo hii tuliyokuwa nayo, unaweza ukazungumza kitu, lakini katika watu waliopo, wapo watakao kusikia na wapo watakao kusikiliza. Sasa mimi ningeomba leo hii nyie mnisikilize ili tupate faida katika hili. Miongoni mwa mambo ambayo nitayazungumzia, kutokana na watu inahitajika kuridhika na vile alivyotupa Allah subhanahu wa ta'ala, basi nipende kusema mambo mawili. Hiyo maana yenyewe ya kuridhika na kile alichotupa Allah, lakini cha mwisho ambacho kabla sijakifikia nikwambie ni vipi tunaweza kufika katika hali ya mtu kuridhika na kile ambacho alichopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Hayo ndiyo mambo muhimu ambayo ningependa niyazungumzie leo hii, ili mimi na wewe tupate faida na kupata taufiki ya Allah kuweza kudumu katika hayo mambo. Ndugu zangu katika imani, kutokana na jinsi tulivyohudhuria, Allah subhanahu wa ta'ala atulipe kwa jambo hili, na kutulipa kwake Allah subhanahu wa ta'ala tunamuomba atulipe hapa duniani, lakini pia na kesho akhera. Miongoni mwa maana zilizosemwa katika neno kuridhika, miongoni mwa maana zake ya hili neno ambalo sisi inahitajika sasa tuweze kuishi nalo, ili tuwe
miongoni mwa wale watu ambao wanasemwa ni ulul albab, wale watu wenye akili timamu, kwamba huyu ni miongoni mwa wale wanaoridhika na kile ambacho Allahu subhanahu wa ta'ala amewapatia. Inasemwa maana ya ridha huwa sururu alqalbi bimurri alqada, ni hali ya mtu kuwa na furaha, ni hali ya mtu kuwa na furaha kwa yale ile hukumu ngumu ambayo Allahu subhanahu wa ta'ala aliyompatia. Yani wakati mwingine hauna, wakati mwingine unapewa kitu ambacho nafsi asli yake haitamani jambo hilo, lakini tafsiri ya ridha, ili wewe uonekane unaridhika na kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala alichokupatia, ni sururul qalbi bimurri alqada, ni mtu kuwa na furaha ndani ya moyo wake kwa ile hukumu ngumu ama chungu ambayo Allahu subhanahu wa ta'ala amekwisha kuihukumu. Wa istiqbalu ahkam Allah ta'ala bilfarhi walibtihaj duna i'tiradh au tasakhut. Lakini maana ya neno ridha, kuridhika na kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala ametupatia, inaendelea na kusema ni mtu kukubali hukumu zake Allah subhanahu wa ta'ala kwa namna ya furaha, na kwa vyovyote vile ambavyo hukumu hizo zitakuwa kwa mtu, bilfarhi walibtihaj, uzikubali hukumu zake Allah kwa furaha na uchangamfu, vyovyote vile ambavyo hukumu hizo zitakavyokuwa. Lakini pia vile vile azikubali hukumu hizo biduni i'tiradh, pasina ya yeye kuwa na kipingamizi cha namna yoyote, au tasakhut, ama kuwa na chuki na hasira kwa kile ambacho Allahu subhanahu wa ta'ala amekihukumu. Hiyo ni moja kati ya maana muhimu sana ya mimi na wewe kuizingatia katika maana ya neno kuridhika. Tunasema kile ambacho nimepangiwa leo hii kukizungumza mbele yenu, Allah subhanahu wa ta'ala awabariki nyote kwa ujumla kwa kuweza kutoa wakati wenu wa thamani na kuweza kuhudhuria hapa na kusikiliza haya yote ambayo yanazungumzwa hapa leo hii mbele yenu. Na hichi ninachokizungumza, narudia tena kusema, ni mtu kuridhika na kile ambacho Allahu subhanahu wa ta'ala amekwisha kukupatia. Ndugu zangu katika imani, kwa maana hiyo fupi ya kuridhika, nadhani kila mmoja kwa nafasi yake ya uelewa, kutokana na utofauti wetu wa uelewa, basi nadhani ameielewa kwa namna yake ya vile ambavyo nimeizungumzia. Lakini nilisema mada yangu ya leo hii itakuwa imebeba mambo mawili, ambalo la kwanza ni kuizungumzia maana ya neno ridha, kuridhika na kile ambacho Allahu subhanahu wa ta'ala ametupatia. Kwa ufupi tu, binadamu tumepewa vitu mbalimbali, kila mmoja anayo neema ambayo Allahu subhanahu wa ta'ala yeye amempatia, na hiyo neema ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekupatia, Allah anapenda kukuona wewe ukifurahi ukiwa unaitumia neema hiyo. Sasa hii inaleta maana ya wewe kufurahi na kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amekupatia, ni kuona wewe ni mtu mwenye kuridhika na vile vyote ambavyo vilivyopo katika umiliki wako vinavyotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, ama jambo lingine muhimu la kulizingatia katika jambo hili la kuridhika, kwa sababu si kila mtu anaridhika na kile ambacho Allah alichompa. Maneno yanakuwa ni mengi sana kwa watu, kila mmoja anazungumza kwa kile ambacho yeye anakiona ni sahihi kwa upande wake. Lakini tufahamu ya kwamba Uislamu wetu, dini yetu ya Kiislamu, kwa yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameteremsha kwa mitume wake, hasa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ambaye yeye ndiyo kiigizo chema kwetu sisi, na si kiigizo tu pekee,
bali ndiyo mwalimu wetu bora katika walimu ambao Allahu subhanahu wa ta'ala aliyotupatia. Kutokana na mafundisho mafupi, kabla ya kwenda kwenye kipengele cha pili ambacho ni vipi mimi na wewe unayenisikiliza tunaweza kufika katika hali ya kuridhika na kile ambacho Allahu subhanahu wa ta'ala amekupatia. Ima umepatiwa afya, hiyo ni neema kutoka kwa Allah. Ima Allah subhanahu wa ta'ala amekupatia riziki, hiyo ni neema inayotoka kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Mafundisho mafupi sana anayotupa Mtume ni katika yale yaliyosimuliwa kwenye vitabu. Pale Sayyidna Umar radhiyallahu anhu alipoenda kumtembelea Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tunayasoma haya ili iwe ni nafasi ya mimi na wewe kupata mafunzo ndani yake, lakini pia anakuwa ni nafasi ya mabadiliko katika kile ambacho tulikuwa tukikiishi katika mambo ambayo yaliyokuwa sio sahihi. Na ndiyo maana elimu haina wakati maalum, isipokuwa pale ambapo inahitajika kutolewa elimu, basi ni lazima kila mmoja apewe elimu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatembelewa na Umar radhiyallahu anhu. Umar radhiyallahu anhu anafika kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anamkuta Mtume sallallahu alaihi wasallam amelala nyumbani kwake, amepumzika katika hali ambayo amepumzika katika jamvi. Tunasema Mtume sallallahu alaihi wasallam amelala kwenye mkeka, na ndiyo nyumbani kwake, yuko ndani kwake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sayyidna Umar radhiyallahu anhu anatazama mandhari ya nyumba ya Mtume, ndani anapoishi kipenzi cha Allah, yale mambo yaliyopo ndani ya nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikabidi yatiririshe machozi. Kwa fikra ya mtu mwenye kufikiria mambo mazuri, anayefikiria kule anapoenda, kwa sababu anafahamu ya kwamba sisi katika hii dunia tunapita. Anamtazama Mtume wa Allah, ni vipi maisha yake anavyoishi ndani ya nyumba yake. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amelala kwenye mkeka, anamwamsha kwa machozi, wakati analia Sayyidna Umar radhiyallahu anhu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaamka, anamuuliza Umar, ma yubiki. Ukumbuke lengo ambalo nahitaji mimi na wewe tulifikie ni katika hali ya mafunzo, yani vipi tunaweza kuridhika na vile ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala alivyovipanga kwetu sisi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anamuuliza sahiba wake, ma yubikika ya Umar, ni jambo gani ambalo linalokuliza wewe Umar? Umar radhiyallahu anhu akiendelea kulia anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ewe Mtume wa Allah, kipenzi cha Allah subhanahu wa ta'ala, unalala katika mkeka mpaka hali ambayo wakati unaamka uso wako umejichora na mikeka ulipokuwa umelala. Lakini huko kuna wafalme mbalimbali wanaolala katika magodoro mazuri, wanaoishi makazi mazuri, na hawana chochote kile ambacho wanachokionyesha katika maisha haya ya dunia katika thamani ya kumthamini Allahu subhanahu wa ta'ala. Ni vipi kwako wewe kipenzi chake Allah? Unatazama Amani TV Online, amani kwa wote.